Waziri wa Biashara na Viwanda Betty Maina ametangaza kupigwa marufuku kwa shughuli yoyote itakayosababisha wateja kukaribiana sana kwenye baa na vilabu kama vile kucheza densi. Vilevile, baa zinahitajika kuwa na kaunta zilizolindwa kwa glasi ya Perspex ili kupunguza mguzano baina ya wateja na wauza vileo. Kanuni hizo mpya pia zinazitaka kampuni za biashara na baa na pombe kuzindua mpango wa baa 10 wa kufuatilia shughuli za biashara katika maeneo yanayokaribiana. Aidha, wauza vileo wanastahili kutenga chumba cha dharura cha wafanyikazi wanaotuhumiwa kuwa na COVID-19, huku wamiliki wa biashara wakitakiwa kutambua kituo cha mawasiliano ya COVID-19 kitakachohusika na kuhakikisha utunzaji wa itifaki wakati wa masaa ya biashara. Hata hivyo, tangazo hilo limeibua hisia tofauti miongoni mwa wananchi. Itakuwaje mete hii? Na mwe mtakibu distance aje kama mmete hii. Itakuwa noma. So ile kitu poa. Kama ni kukepu distance wajue ye itaeza kana. Mlevi haezi make distance. Si poa juu sasa pombe inataka stareza kukunya tuna dance. It will be hard to impose such guidelines because in the bars people are going to drink. And once people are drunk, it's even written there on the bottles, do not operate machinery or stuff like that, because they know it affects your normal operation. So once somebody has already drunk, you cannot it's not easy to control them. That's even why bars are finding it hard to close business on time, because they cannot tell people leave the bar. Uhuru mambo na ati mtu asiende kwa bar, mara ati ukienda kukunywa, ati hakuna kudance. Bethe hakuna venye mtu unaweza kunywa, alafu ukue, yani zikushika ukose kudance, unaona? Kinachosalia sasa ni kusubiri na kuona iwapo kutakuwepo na uadilifu kutoka kwa wamiliki wa bar pamoja na Wakenya kwa jumla. Lilian Maina, Runinga Switch, Nairobi.